Hello guys, it's Mungai E. Welcome to the Sawa. Hello guys, it's Mungai E. Welcome to the Mungai E show. And of course, you're the number one online TV show. Na leo niko na the president of Comedy Africa mwenyewe. Uko aje Eriko? Kiti nasikia uchungu mwili lakini kwa sawa. Kwa hivyo hii jiming inakuanga bado na ma consequences. Afterwards. Ukiamka asubuhi. Niko noma. Una feel kama unaumwa. Hizo muscle tulipiga kani chest nasikia uchungu hapa kani mguu natembea ni kama na get. But the struggle is worth it. It's worth it. Kabisa. Umesema ni 2 weeks saizi. Only two weeks. Nambili chanza kurudi. Ushanza kuona two changes. Hey, I can see. In the gap. 2 weeks. So imagine 6 months. 6 months. Na kwa hii 6 months, unajua nimeongea na instructor alia akaniambia, gyming si kukula mkate alafu unakuja tu gym. You have to do a very nice diet. Like diet yako, ya hii month sita. In a range, kama how much is it? That it's very expensive because you have to eat specific foods. Mm-hmm. Inapewa na nutritionist wangu anaitwa Aida Kashanja. Mm-hmm. Ananipatia exactly what to eat, when to eat, and how to eat it. Mm-hmm. So there's a lot of rice involved, a lot of fish, a lot of chicken, a lot of oatmeal, and of course the most is eggs. Eggs. Mayai. And then ukikula mayai sana sana inakuanga annoying ukikula daily. Mimi sikulangi. I just ingest. I don't eat. Mm-hmm. You know me, nika we spend the food. So you na the food needs to be in my body so that niki break muscle ina feed on that food that the muscle ina grow. So how do you go about it? Unazi blend ama unafanya nini? So asubuhi nakulanga oatmeal, alafu nalala kidogo nakula mayai, nalala kidogo. Meset alarm. Food. 6, 7:15, 9:30, 11:50, lunch. After at gym, alafu 2:30, 4:30, dinner ni hizo ni food, hizo ni machakula. Dinner ni 8:30, alafu kuna snack. Before I go to bed. Okay, na aim yako ni gani? You just want to add weight. I want to add weight. Niko na three. Number one ni health. Number two nataka nikae poa. So number one ni health. Number two nataka nikae poa. Number three nipige calligraph. Upige calligraph. Najua hiyo hata ndo sana. Like unajua in most of my videos unatajanga sana mamako. What is your mom saying about it? Unajua mimi mamangu akasikia sijui you're doing this so that you can gain weight atashanga what's wrong with you? Mamangu anafurahi. Do you see all my life unaweza pita bro. All my life mimi sipendi kukula. Mimi nikawe. Mamangu alikuwa ameshinda kuniambia kula all my life. So akisikia sikuzi na kula anasema good. Kama ni gym itafanya ukule, mtoto wangu kule. Na hata anaona nimenona, hata anaona nimeoa. Na bado hujaoa. But they're talking of kwa Eri. Why is it that hujaoa bado? Devi. What's up? Hauna jibu. Unaogopa nini? Lakini sijapo wife material ndo nitapata wife sasa. Eric unaelekea 40 bwana. Naelekea 40. Why is it that you are fearing kuoa? Sasa tunafia kuoa. Kuna vitu nataka kuachieve na niko tu kwa kona ya kuziachieve na unaziko mbali. So sitaki kuinterrupt your process. So you want to say kukuwa na bibi ana interrupt. What are you trying to say surely? Marriage and relationship inarequire a lot of energy, time and commitment and communication. But ile kitu nafanya sahi, na need a lot of focus. Nasemi ati wife atakutoa kwa focus. But I just feel like marriage, it requires that you give a lot of energy and time. And sahizi siwezi kumultitask. All my attention need to be on my career right now. For now. Yes. Okay, and maybe we can guess at what age utafeel sasa wewe ushaachieve chenye unataka, now you can get married. Before 65 sio nikioa. Before? 65. 65. Sio 55. 65. Sio utakuwa mbabu mwenye anatembea na uko na watoto lakini. Uko na watoi. Utakuwa na watu hii. How are you going to get kids yet you're not married? I see have a kid. Am I married? I know. Yes. But so unataka watoto pale Eric. You know your mom is watching. Tunangu anaenda simwambie bye. Bye. You're welcome. Kesho tunapiga
back now. Especially back. This is quality. We are talking of quality, atongeje wa quantity hapa. Yeah. So, tunapanga program yetu sawa sawa. Sawa sawa. Si ati hivi hivi tu. Vijana wadogo, vijana wadogo wasikize trainer international. Wewe ni international trainer. Yes. How much Former per Olympian. Session? Per session. If I'm come to your house you pay 4000 shillings per session. I come to your house. And for Eric, unajua Eric ni president. See, I can't discuss that kind of things here, but he takes care of me very well and I'm more than happy. To see me walking around with the president as his trainer, I'm well taken care of. Look at myself. I'm driving. I'm not just walking around like a bugger. I'm the president's trainer. Hey, that's a nice one. See you tomorrow. Catch you back in a try. Thank you so much. So, bye. Anto. Hey. Ah, uko busy. Niko hata unifinyie hiyo simu. Chan tunaya. Unaisikia? Ah, hapana. So you're saying Eric by 60 before 65. Wewe. Ah, na mama ski like ukijana wangu ana lose mwelekeo. I think kama kuna kitu mlezi mwelekeo ni marriage. Okay, Mr. Kiku sound like a prophet of doom, but I think marriage has failed. In the industry kuna watu wengi sana wamekuja actually after wameoa ndo tunaona like they are doing so well in their career. Don't you think maybe with a wife atakusaidia sana career wise? All the artists, I don't want to mention names, all the artists when wameoa wame go down. Ukweli. But some of them we see like wamesaidiwa kukua relevant kidogo na mabibi zao, you know. Hakuna. How sure are you? I don't want to mention names, but all the artists when you look now, when you look extremely active, after marriage, women go down. It's very sad. Wow. All, not some. I don't want to mention names. All of them. Sometimes I wake up and I can get a God now, but I'm still here. I'm still relevant to Juicy Jawa. It's a very sad statement. But all my friends who were in the industry who got married, they are. Their fire died in terms of Usani. How now? How did it affect? How did it? Because, you see, let me give you a good example. Like when I was dating and I almost got married to my ex, I had the idea of doing wife material as an entertainment show. I couldn't have done it. I understand. Like any siwezi kubali why. Unakuja kuambia ati ati babe sasa hizi interview ufanya zinaweza. Mimi nimekuwa mapu na idea. Nataka nichukue mademu wengi alafu nikae naye kwa nyumba moja kufanya kama ile ya bachelor. And unampatia macho. What are you saying? Are you unaget? So I feel sometimes artists need to be free. Unazamka unaweza lala upate idea. Nimepata idea noma. Lazima shoot wa sahi Mombasa. At wife atakwambia which and wives are right. Atakwambia plan, think, don't just wake up and go. So I'm a kill your idea. But you see she's right. Because you are in a marriage and you need to plan things. So I think sometimes before you achieve whatever you want to achieve as an artist, don't rush into marriage. Do not rush into marriage. So that's your opinion. Personal opinion. Maybe kuna watu wanafikiria otherwise. And that's nice. Sisi tutangoja. Tutangoja. Hapana, sidhani na discourage. Unajua, it depends. I think it depends. Kwa sababu there are people maybe who are together na wanasaidiana in one way or another. Yeah, wengine wanapuliana nyuma. Like for me, okay, I'm not married, but you are married. I don't know. You're among the few people who are married. You know why yours is working? Because your husband and you are in sync. You're actually doing the same thing. Yeah, in the same field. I'm camera, umeshikilia mic. Perfect. Lakini wewe ni comedian, umeenda kwa wa mtu hata elewi usani. Alafu namwambia ati unaenda show, alafu utarudi saa 8. Alafu na mapicha, mademo. Ako home chick and a fume. Unakuja amefura. Babe, what was that chick? Which chick? Hata ukumbuki. Hata umjui. Hata umjui jina. Hata ukumbuki yo moment ulikuwa na perform akakuja kuku grindia. So for you, there are very few people. Wewe, Bahati. Now, kwa industry yote ni Yves Mungai na director, Bahati na Diana. Kuna mwingine. Mwingine, it's not working.
Hey, and for you, Eric. Nameless now, who by the way it's working. And for you, Eric, kunajua kuna kuangana so many. I don't know whether ni watu huku misunderstood or something, watu waelewi what's happening. Watu wengi sana sana pale Facebook, they say that wewe ni yule chaliwa unakuanga all over ladies. What do you have to say? Hey, what do you have to say about that? Yeah. Ladies man, that's a good term. Ladies man means mtu anajua ku treat madam and respect madam. Ukiona mtu anapendwa na madam, fanya research yako. Ni mtu wako very respectful first of all. Ni mtu akiona mtu mwingine ana mistreat dem. Ushaona wale watu ukigusa tu dem azume buda. Usibuze dem, usipiga dem. Ni madam uko sawa? Hey Peter, umekula umekuja. So it's not a bad term. I'm happy if people think I'm a ladies man. It tells me a lot. It says I'm very respectful and I treat the ladies right. Okay, and don't you think maybe the society wanaonanga kama unachoma sana? Kwa sababu Eric unajua ni don't care. Leo utaonekana na kina Eve, kesho utaonekana na kina Sloan, and you don't care actually. I do not care because I used to care. But it's nonsense. Nobody cares. So why should you care? You see, like niliona mtu alisema kitu hapo jana venye Kipchoge alishinda Olympic. Niliona mtu alitweet akasema last time alikimbia alikuwa number 8. People made fun of him. Even me included. Ati alisema ati masikio yake yaliziba. Hata mimi nilifanya clip anaitwa Kipchoge. Na anatembea lakini asikii. But venye alishinda, nobody cares about the story. They just care about the glory. Wait, just to win. So I do not care about what people think. So I just wake up and I live my life. Wake up on a time for that life. Young and Malaysia, you're not living your life. Sure. And I don't care what people think. If clearly, Kenyans should know that. I do me. Every day. You do you. Okay, last time Eric tulikuwa Luo branch. Yes. Na ulitesa sana pale na chopa. Yeah, na leo nikaona kwa post yako ukisema wewe kama president of comedy from today. Mtu kama anakuita mahali lazima akue, yani kuko na specific place yenye chopa ya praise waiter land. Sijui nini, so many specifications. How do you have to say about that? Ulikuwa unapenda kuniambia, Eric wewe ni muongo. So nataka ku deal na wewe. Nikisi deal na Ivan, nime deal na Wakenya wote. Kama sio nikawa story ya mtu wa. Nilisema mkasema ni jokes. The same way na helicopter. Kuanzia saa hii. The president aendi kwa event bila helicopter yake. So ukiniita kwa event, make sure ukuwe na space penye helicopter yangu ita land. Ni kadogo tu, si kubwa. But you said you have two. Two of them. Ile biashara siguzi. Nasema the personal. Hiyo biashara hiyo hata hiyo hata uongelee. Hiyo acha hiyo inafanya vitu zake huko. But now that's going to be my signature. Ukiona ndege jua president ako hapa. Hakuna event naenda bila ndege. But I felt like last time it was a very nice surprise, especially to the clients. What are you planning to do different hii siku ya Luo Festival sasa? Yeah, jealous. Ninapata kwambia jealous akijaribu afanye mistake ya kuninvite kwa hiyo Luo Festival. What are you going to do this time round? What are you going to do? So nitachukua chopa mbili. Wacha sasa tushafanya surprise, wacha ni surprise watu. Nitachukua chopa mbili. Ama tatu. I will not land because I've landed before. What are you going to do? What is Hoover now? I will hover above Luo Festival. I will watch the show aboard my helicopter. On sasa ndio VVIP. So your helicopter atakuwa tu then I watch game. Na watch nini pale? Taweka enough fuel. While the other two helicopters zina hover zikimwaga pesa. Una check. Ah, pesa gani? At is it? Itakuwa. So I'll watch at least one artist. Aimbe na malize. Na sasa kupiga watu kelele, so ndaenda juu. Nda kwa nae watch hivi check. Okay. Kunaenda hivi. Kunaenda hivi. Sasa unjua kuna wajaluwa kuna VVIP, VIP. Alafu regular. So utakuwa na VVIP. Hey, but I'm sure so many people Eric wanashanganga kwani hido ya Eric inatoka ngapi? Like, what's your source of wealth? Mimi kitu watu wajui, jumuongea mob. Mimi nimebarikiwa sana na Mungu.
kwanzia kitambo I've been here for 14 years na sijaisha na sitawaisha na I just keep going and I do mean I believe in God and I'm very prayerful. Hiyo ndio kitu watu washikanishangi. So niko na favor mob sana nimeupata. I think God ameni favor tu. Vitu zangu zoenda jume pia pray. So pesa yangu ni genuine and that's why pia niko nimeka siri kwa daktari. Mazee tuna sema una kaki. Mazee ni uma. Hapa linipata. Hiyo na iliniuma. So vina lisema suna kakitu na mimi najua naiba. Zifutukua hizo zikaanza kunidunga. Wewe ni muizi unanita maskini. Who is who? So but mimi mina believe Mungu ameniweka sana. Otherwise singekuwa hapa. Hey, siezi. Okay, and according to you, unajua umekuwa kwa industry for quite a period of time. What do you think inakufanyanga ukuwe relevant each and every day? Because what keeps me relevant is because I'm ensure that I am fresh. I keep rebranding, and I keep every time. Eri komundi wa church life, so eri komundi wa wife material. Next year, every year, I reinvent. Yenda watle kwa natufuta. I reinvent the person eri komundi. Kama 2 years, watu washa sahau. Watu washa sahau le wa church life. Nikafanya untamed, watu waka sahau. Sahau ile wa parody. Wa parody. Ule alikuwa anapopuliza Diamond. Nikafanya ma one man shows nilikuwa na jaza ya KICC nini wamesahau. Nikaenda ma stadium wacha ya Tanzania. Nifanya stadium siri kumundi wa mastadi. Wakasahau. Sai nikakuwa president, sai ni president. So every time you have to as an artist you have to be like ni kama nyoka una shade skin inakuwa new. Because so don't be predictable number one. Usikuwe predictable. Naona some artist yuko na zatel anafanya the same thing in the same set with the same person. So but the command aki post kitu ujui ni nini mpaka uklik. So unpredictability, reinventing, rebranding, always fresh, current. I'm very current. I'm very very current. Like lazima ufanye whatever is happening now. Yeah, usifanye joke za Moi kitambo. Okay. Usikwenda na joke tu moja ya Moi. Na get. So size ni uhuru. So lazima ufukwe current. Okay. And now that Ezekiel hayuko kwa kiti anymore, ungetaka kuambia nini wasanii? I think this is the time sasa kupiga kazi kabisa. Yes. Sisi wasanii watu wana misinterpret wanasema Ezekiel ametoka sasa tuko ready kuchoma pana. Hatuko ready kuchoma, tuko ready kufanya kazi. So we are free and I feel like we have the space to create now. And it does not, I don't know why this notion of ati tumefukuza Ezekiel ndio tufanye that content hapana. Ezekiel was just choking and suffocating our creativity. So my message to wasanii ni this is a win for us. So let it not go to waste. Let us showcase our abilities to create when you are given the space to create. Gava sikujesema nyinyi sasa hata mlito Ezekiel na kazi mnafanya ni hakuna. So this is the time to prove to the government that we are not, we have talents, we have gifts, and if we are encouraged, supported, we can deliver. Okay, sawa sawa. Anyway guys, tumekuwa na the president of Comedy Africa na tumeona ameanza safari ya kujim. Tutakuwa na wewe. Bumper to bumper. Tuone ukigive up kama last time. Wewe wanasema ni madawa. Si madawa, ni food, ni chakula na chuma. Chakula na chuma. Sawa. Okay guys, it has been the Mungai Eve Show. Continue subscribing to my channel. We meet next time.